kuelezea kwa lugha ya Kiswahili na kuna ombi nileta kupelekwa kotini siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu na ya kwamba kulikuwa na oda yenye ilikuwa inaweza kuomba koti iweze kuweka ndani kwa siku 14 ili upande wa prosecution ama uchunguzi uweze kufanya uchunguzi wao. Na kulikuwa na affidavit ambayo pia ilikuwa inaweza kuwekwa na ilikuwa inaomba ya kwamba iweze kupewa muda ili waweze kukufanyia uchunguzi wa kiakili na kuweza kujua kama ni wewe ulihusika na vifo ambavyo vimekuwa vikifanyika na Mawanga area na maeneo ya Nakuru.